Wapenzi wa tazamaji wa channel yetu pendwa kabisa ya ukuu wa Afrika. Leo kwa mara nyingine tena tuko na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu, karibu sana kwenye kipindi na tumefurahi sana kukuona. Na mafundisho yako ni mazuri sana. Asante sana. Ila unaharibu tu pale ambapo unaliponda taifa la Bwana. Taifa gani? Taifa la Israeli, taifa takatifu. Basi nisamehewe. wewe hautasamehewa. Maana mtu akiongea ukweli anakuwa ni adui wa haki. Unatakiwa uwekewe mikono na utubu zambi zako. Bila kupoteza muda, tuende kwenye kile ambacho kimetuleta hapa. Tunataka kufahamu. Tunasikia kwamba Israeli imepata aibu kubwa. Israeli imepata aibu kubwa. Aibu gani? Kwanza bwana Niko, nataka watu waelewe kuwa hatuko hapa kwa ajili ya kushabikia vita. Wala hatuko hapa kwa ajili ya yani kusema huyu ni mshindi au sio mshindi. By the way, vitani tunajuaga mnaga mshindi. Lakini tuko hapa ni katika tu ile hali ya kuchambua, kujaribu kuangalia mawili matatu kuhusiana na vile vita vinavyoendelea wapi pale mashariki ya kati. Sasa kwa aibu inayosemekana kuwa Israeli amepata aibu ni baada ya siku ya tarehe 22, ilikuwa ni jana Yes, jana tarehe 22 ambayo ilikuwa Jumatatu. Israeli baada ya askari wake kuweza kuuawa katika kile ambacho hawa wazee wa Gaza walikifanya katika kushambulia huko ni kusini mwa Gaza. Kushambulia majengo mawili alafu basi kukatokea hasara ya askari wa Israeli kuweza kuuawa watu 21 mpaka 24. Kwa hiyo sasa katika ile hasira nafikiri ya kutaka kulipiza huku kwa wazee wa nini, wazee wa Gaza, Israeli imejikuta kutumia ndege yake ya kivita imeshambulia kifaru chake. Imeshambulia kifaru chake. Umeelewa? Huko Gaza huko. Yaani nafikiri katika hiyo kutaka kufanya nini? Katika kutaka kulipiza labda ni kisasi au katika kulipiza kile ambacho wao wanaamini kabisa kuwa hawakustahili kufanyiwa kile walichofanyiwa na wazee wa Gaza. Kwa hiyo wamejikuta sasa hiyo ambayo unasema ni aibu sasa imetokea tena kwa taifa la Israeli, ni wamejikuta wanafanya nini? Wanashambulia kifaru chao na vile vifaru vinaitwa Merkava. Na ni bei ghali sana. Kwa nafikiri sio ni kwenye target walikosea, maana walikuwa wanataka kutarget sasa magari ya hawa jamaa wazee wa Gaza, lakini wakajikuta wameshambulia kifaru chao. Na inasemekana pia wameua tena watu wengine tena. Umeona? Kwa ndo maana na wameua watu wao. Watu wao kwa sababu mle kwenye hivyo vifaru wanakuwemo hao askari wao ambao ndo wanaendesha hizo operation. Na ujue vile vifaru ni hatari sana kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo wamejikuta tena wamelipua kifaru chao kwa kutumia ndege yao. Kwa sababu kumbuke hapo bado hao wazee wa Gaza wanaweza kusurvive, yani wanapigwa angani, wanapigwa ardhini, lakini pia kutokea majini bado wanapigwa, lakini bado wameweza kusurvive mpaka Marekani anasema hawa jamaa bado ni hatari sana. Maana Marekani amewakili hawa wazee wa Gaza kuwa bado wako fiti kalikite kwa sababu malengo ya yani ukilinganisha namna ambavyo huyu Myahudi amejaribu kutaka kulifutilia mbali kundi la wazee wa Gaza na operation yake haviendani kwa sababu operation ya nini ya Myahudi ni kutaka kuwafutilia mbali wazee wa Gaza. Na wewe unakumbuka wakati vita vinaanza ile baada ya tarehe 7 Oktoba 2023, unakumbuka Netanyahu alisema kila mwili wa mwanachama wa kutokea huko kwa wazee wa Gaza utapatikana ukiwa ni maiti. Umeona? Na kamanda wake pia vile vile naye akaongea wa IDF, jeshi la Israeli, naye vile vile pia akaongea akasema kuwa tunataka kuionyesha dunia kuwa Israeli sio ya kuchezewa chezewa. Ili mtu yeyote au mpumbavu yeyote akitaka kuingia kutaka kuichezea Israeli basi awe anafikiria kwa hiki tutakachokionyesha. Lakini matokeo yake wao ndio wanachezea kichapo. Matokeo yake wao ndio wameingia hasara. Juzi hapa unakumbuka nilikwambia kuwa Netanyahu ametangaza kuwa kutoka kwenye wizara ya elimu kutolewe shilingi bilioni, sio shilingi, sasa shilingi ni za huku kwetu. Kutolewe dola za Kimarekani bilioni 100
No, bilioni, yes, bilioni 100 zipelekwe kwenye nini? Kwenye vita. Kwenye vita. Lakini pia kutoka kwenye wizara, no, ni milioni 100, dola milioni 100. Zitolewe kwenye wizara ya elimu. Na dola milioni 239 zitolewe kwenye wizara ya afya, zipelekwe kwenye nini? Kwenye vita. Kwa sababu Netanyahu mpaka hapa tunapoongea, yeye haamini kabisa kuwa diplomasia inaweza ikafanya kazi. Anachoamini ni ubabe, ubabe. Kama mbaya, wacha iwe mbaya. Ndicho ambacho Netanyahu anachokiamini. Kwa Netanyahu ndivyo alivyokiri kuwa sasa wanataka hizo dola milioni 100 kutoka wizara ya elimu na dola milioni 239 zitoke kwenye wizara ya afya kwa ajili ya kuendesha vita. Kwa hiyo ndio hicho ambacho umekisikia kuwa Israeli imepata aibu kwa sababu imeanza kujishambulia yenyewe. Unajua ukifika mahali ukipigwa sana unaanza kurusharusha ngumi ovyo. Sasa mwalimu na jaribu kujiuliza kulingana na shambulio ambalo Israel yamelifanya na kushambulia askari wake. Tunafahamu kwamba droni zake au ndege zake za kivita zinatumia internet, satellite, si ndio? Satellite. Yes. Sasa ilikuwaje kuwaje akashindwa kutambua kifaru chake? Au alipanic au ni kitu gani kilitokea pale? Sasa hiyo ilikuwa ni ndege ya kawaida. Haikuwa hizi drones za kutuma mahali na nini na hivi. Yaani kwa taarifa ilivyo ilikuwa ni ndege ya kawaida. Lakini pia ukumbuke hawa wa Israeli ndio wamekuwa wakilalamika kuwa ni nani yuko nyuma ya wazee wa Gaza? Kwa sababu wazee wa Gaza wanapigana vita utafikiri wanamiliki satellite wakati ili hali hawana nini, hawana satellite. Ndio hiki ambacho Marekani amekuwa akiwasifu wazee wa Gaza. Kwa hiyo wazee wa Gaza yani wanapigana utafikiri yani wana spot hapa, askari wako hapa, yani kama wana satellite. Ndio maana wengi wanamlaumu sana Iran. Kwa Iran inawezekana ndio yuko nyuma ya nani ya hawa wazee wa Gaza na wa backup kwa sababu ya operation zao zimekuwa zinafanikiwa kwa asilimia kubwa sana, kwa kiasi kikubwa sana. Hii operation yao kwa successful. Alisemi nashukuru sana. Nina maswali mengi sana kukuuliza lakini kwa wakati mwingine tutaendelea mwalimu. Asante sana. Mimi nashukuru. Naenda tu kuambia ndugu zetu kuwa vita bado vinaendelea na katika kuendelea kwa hivi vita sisi kazi yetu ni kuleta uchambuzi. Wala sio kuleta uchochezi. Maana uchochezi ni kitu kingine. Lakini sisi kazi yetu ni kuleta uchambuzi. Tangu mimi nimeanza kuchambua hivi vita mpaka hivi tunavyoongea, watu wanaona kile ninachokichambua ndivyo kilivyo. Sasa utaniambiaje naleta uchochezi? Yaani kukuambia wewe kuwa Myahudi anapigwa ni uchochezi huo? Sio uchochezi, ila najaribu tu kukuambia, ila tusema kwa sababu tuna zile imani za kusema wale ni taifa teule la Mungu. Kwa hiyo ina maana hicho unachokiongea haifai kuongea. Mimi naongea ambacho kilichopo. Ninakumbuka hata wakati vita vya Urusi na Ukraine vinaanza, bado watu walikuwa wanaongea sawa sawa, unajua wewe una support manyang'au, sijui nini na nini hao manyang'au, yani wakisema nini Vladimir Putin, kwa sababu walikuwa na taarifa za kutokea BBC na CNN. Lakini mwalimu, kwa hiki ambacho Marekani anakifanya, kuna watu wengine wanatafsiri kwamba ni namna ya kumtia aibu Israel. Kwa sababu tumeona Marekani amemsupport sana Israel kwenye vita. Lakini baada ya Israel kupigwa, Marekani anaanza kumsifia mzee wa Gaza. Sasa hii sio kwamba ni kama anaonyesha hali ya kumdhihaki Hamdhihaki, anajua muziki wa wazee wa Gaza. Hiyo sio kumdhihaki. Hapana, kwa sababu yeye bado anamsupport. Umeona hata chini ya pazia bado Marekani anafanya nini? Anamsupport. Ila Marekani anajaribu kumuonyesha kuwa hiyo operation imekuwa ni ngumu. Maana ukishindwa kwa vita si uingie mezani muongee. Na wale wazee wa Gaza sio kwa wamefunga huo mlango wa maongezi. Mlango wa maongezi upo. Isipokuwa wao wameweka masharti mezani kuwa hapa nyinyi mkitaka sisi tuwaachilie hawa mateka, hivi vita vivyo vimeisha jumla, msiri tena hapa tuanze kupigana. Wakati huo Netanyahu anaamini akifanya hivyo usalama wa taifa la Israeli utakuwa mashakani. Ndipo hapo sasa ngoma inapofanyaje, ndipo inapoanzia. Inapokuwa ngumu. Yes. Yeah. I say. Yeah. Yeah, kuna kitu gani kingine ambacho watu hawakifahamu kuhusu Israeli? Kama kipi sasa? Kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pale Gaza, kuhusu hivyo Marekani anavyoendelea kusapoti na hivyo wazee wa Gaza wanaendelea kupigana, lakini tunaona kwamba watu wanaendelea kufa. Sawa? Watu wanaendelea kufa na tunaona kwamba watu wamefungua mlango wa mazungumzo. Je,
hasira yao kuhusu vifo vya watu wao, nani anaweza kaidhibiti? Nani? Hasira ya nani? Hawa wazee wa Gaza. Wazee wa Gaza. Yeah. Wazee wa Gaza wako tayari, walishajitolea kufa. Anasema kufa na kupona tutalinda ardhi yetu over our body dead. Yeah, I mean over our dead bodies. Yeah. Umeona? Yaani tuwe maiti, tuwe hai, tutalinda nini ardhi yetu. Kwa wao walishajitolea kufa na ndio maana unaona hawaoni shida. Majeruhi unaona wamejeruhiwa wanarudi tena vitani. Yeah. Mtu amekatika mguu lakini bado anaenda na gongo vitani na ameshika bunduki. Anaona hata nikifa basi nitakuwa nimekufa, basi nimejitoa sadaka kwa ajili ya ardhi yetu. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana kati ya mwanajeshi wa mzee wa Gaza na Muisraeli. Hawa kuna tofauti kubwa sana. Wazee wa Gaza wao wanapigana ili wafe. Wale wanapigana ili warudi wakapandishwe vyeo. Sasa matokeo yake ndio hayo. Lakini hasara ni kubwa sana upande wa Israeli kwa sababu anatumia gharama kubwa mno. Okay, ukiacha hasara za vifaa na nini, lakini watu sasa unaona mtu akishakufa ndio ameshakufa hivyo. Ndio maana anasema amani iwepo, amani, amani kama mbinguni. Yeah, nakushukuru. Aisee, asante sana Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Tulikuwa naye hapa na tumegusia mambo mbalimbali. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.